السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نقول زنجو كتك إيماني تكي وكتك كيكا وشتاتو tukiwa kwenye mazungumzo ya ahkamu siyam au ahkamu tataalaku bisiyam ambazo hukumu hizi sitazitaja moja moja isipokuwa nitazungumza umuhimu wa ahkam timko la ahkam limesimama kwenye maana gani na baada dhalika mifano yanayohusiana na ahkamu haswa katika ibada hii tuliyonayo ya mwezi mtukufu wa ramadhani hukmu ya mwenyezimgu kwetu sisi ni kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa ramadhani lakini elewa alahkamu ni nini maana yake hii alahkamu ni ismu ni jina moja ni hukmu wingi ni ahkamu yutabiqu ahkama sharicata kawaidaha sharaiaha nuhkamu ulama wetu wa fiqh wasema hutabiki hukmu za kisharia misingi yake kaida zake na sharia zake ndizo tunazohukumiwa nazo sisi ahkam ikiwa sumu shahri ramadana almubaraka min ahkami ni katika hukmu tulizolazimika tu sisi kusimama kutekeleza amri yake alahkamu bimana maktada sharu kwa maana alile lililohukumiwa na sharia lililopitishwa na sharia fiilahu kufanya kwake au tarkahu ama kuacha kwake autakhyira bein lfiili ama khiyari kucheguzwa kati ya kufanya na kuacha wahuwa lahkamu taklifia ndizo hukmu za kitaklifi taklifia ni jambo mambo yalokalifishwa kukalifishwa mukalaf kwa hivyo hukmu au ahkam ni alahkamu taklifia wifqa aksami khitabi shari taklifi kulingamana kuwafikiana na vigawanyo vya khitabu ya sharia mazungumzo ya sharia ya kukalifisha walahkamu lwahiyatu fi khitabi lwahi pia ahkam hukmu zile tulizowekewa katika mazungumzo yanaohusiana na alwahi kile kitu kilichowekwa wamana shari maana ya sharia shari, ma sharia shari, ni nini maanake ni sharia kufunga mwezi mtukufu wa ramadhani ni hukmu katika ahkami zinazotakiwa sisi kuzitekeleza na tuko kwenye ibada hii ya saumu ma maana shari ni nini maana ya sharia asharu ashar um, ma sharaahu llahu ala lisani nabiyihi sharia ni kile kilichowekewa sharia alichokiwekea sharia Mungu kwa ulimi wa nabii yake minal ahkami kutokamana na hukmu nyingi asema mwenyezimgu subhanahu wataala katika 13 sura shura sharaa lakum amewawekea nyinyi sharia minadini katika dini kutokamana na dini bihi ibrahim sharia ile ambayo amemuusia mungu ibrahim waladhi auhaina ileika na lile ambalo tumekufunulia wewe kukuteremshia wahi wa wasaina bihi ibrahima na kile tulichomuusia ibrahim au na ile sharia tuliyomuusia ibrahim wa musa na musa wa isa na isa lengo an aqimu dina kwamba simamisheni dini wala tatafaraqu fihi wala musifarikane katika dini lakini hili lililousiwa musa wa nalo muhammad alilousiwa isa na wasia qadha ya mungu kuja kwa maana ya kuamrisha amara au hakama au waswa sasa wasia huu sharia waliopewa hawa mitume tuliyotaja na amri hizi na hukmu hizi kabura ala lmushrikina ma taduhum ilei likawa kubwa juu ya washirikina lile unalowalingania wao ka allahu man yasha mwenyezi Mungu hunchegua kwake antakae ilayhi ilaihi manyunibe na humwongoa kwake yule mwenye kurudi kwake taona hapa panawasia wa sharia waliousiwa mitume waliotufikishia sisi hii sharia walahkamu lhariya na hukmu za sharia ni mambo mawili ima taklifun wa ima wadun ima hukmu ya sharia huwa ni taklifun au wadun hapa tutaona ni pale tunapokusudia alahkamu shariyatu taklifia الأحكام الشرعية التكليفية والأحكام والأحكام الشرعية الوضعية الأحكام الشرعية التكليفية تتضمن الفرض هي اللي هو كسانيا سو مكوت والمندوبة السنة اللي walmakruha na ambalo ni makruha walmubaha na ambalo ni mubah mubaha wal batili na kitu ambacho sahihi na kitu ambacho batili kwenye kalifishwa na sheria kisha kuna alahkamu al lwadhiya hukmu za sharia ambazo ni wadhia ni zipi zilizowekwa ma wadaahu lshariu ni zile zilizowekwa alizoziweka aliyoweka sharia shari'u huwa llah min amaratin kutokamana na alama lithubutin kwa kuthibitisha au intifain amakupinga au nufudhin ama kupitisha au ilghai ama kuwacha wa minha na miongoni mwa ahkam za kisheria ambazo zajulikana kama tulizowekewa alwadia kuna kitu kinachoitwa alsihat walfasad kuswihi na kuharibika sasa kwenye ibada zetu zote haya huwa ni lazima tuyachunge yapi yanayofanya kuswihi na yapi yanayofanya kuharibika wasaumu shahri ramadan lmubaraka ni katika jumla ya hayo lazima ike kuyajua haya ili tujue kuswihi kwa kufunga kwetu ama kuharibika kwa kufunga kwetu wa min ahkami alshariyati lwadhia na katika jumla ya ahkam zile hukmu za kisharia zilizowekwa kuna vitu vitatu vinavyojulikana katika vitabu va kifiqhi As sababu washartu walmaniu asababu as ujue sababu ya kufanya jambo kama kujua kuandama kwa, kwa mwezi iwe nsababu sababu ya kuanza kufunga mwezi mtukufu wa ramadhani la pili ashartu ujue sharuti ya kusihi jambo hili lina masharti gani nitekeleze masharti ili hili jambo lisihi la tatu almaniu kuna na kizuizi cha kuwacha jambo hili lina kizuizi ja, gani ili nsifanye kwa sababu hakuna sababu ya kufanya wala hakuna sharuti ya kufanya kilichoko ni kizuizi cha mimi kutokufanya haya yote yana umuhimu kuyajua sisi khususan ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa ramadhani au ba kabla ya ramadhani haijaingia watu wawe wanadarisishana haya na insha allahu taala fuata kuchukua darasa hizi kwa vikao vyetu hivi ili ujue mengi yanayohusiana na ahkam hususan hukmu hii amri hii wasia tuliyopewa wasaumu ya, ya mwezi mtukufu wa ramadhani wa hunaka man wadhaa l ahkamu pia mpaka tujue kuna aliyoweka hunaka man wadhaa hadhihi lahkamu kuna na naaliyeweka hukmu hizi aliyeweka hukmu hizi ni nani mpaka umjue ili ukisimama kucenda umesimama kucenda kumchendea nani na huyo aliyoweka hizi hukmu msawana yoyote aliyeweka hukmu yoyote katika hukmu tunazozijua zinazofungamana na kanuni zetu maana kuna alqawaninu lwadhia min qibali lbashar kuna kanuni zilizowekwa na wanadamu lakini kuna alahkamu lshariya lwadhia ziliyowekwa na rabulibad ambaye ni mwenyezimgu subhanahu wataala Nina haki, una haki unjue alotuwekea hukmu hizi wallahu lhakimu ni yeye allah hakimu na allahu ameitwa alhakimu na ni mmoja katika majina yake alhakimu na ni mmoja katika majina yake alhakamu falladhi wadaa lana hadhihi lahkama huwa llahu lhakimu lhakam ni mwenyezimngu mwenye, mwenye, mwenye majina hayo na mungu ameitwa na ameitwa alhakamu hakimu kwa kutuwekea kwake hukumu kwa, kwa kutuzuia tusifanye yasiyostahiki kufanya vile vile kufanya yanayostahiki kufanywa na, na ameitwa hakim kwa kuzuia hayo ambayo hayataki sisi tusifanye wahwa wlhakamu min asmaihi lhusna hakam pia ni katika majina yake mazuri wahuwa nalo jina hili la hakam isu lhakam min siahi lmubalaha limeletwa kwa sigha ya mubalagha na mubalagha pengine kwa wepesi kwenye kukitaja kiswahili limeenda nno sana kwa kupelekwa nna lina mubalagha sana kuliko ambalo limetajwa si kwa njia ya mubalagha na kaida hizi ziko katika lugha ya kiarabu katika majina wa maana kwa hivyo itakuwa maana yake ikiwa alhakamu min siahi mubalagha alladhi lahu lhukmu wahdahu ni yule ambaye hukmu ni yake peke yake yeye ndiye mwenye hukumu na yeye ndiye mwenye kutoa hukmu na yeye ndiye mwenye kutuwekea hukmu waladhi yahkumu ma yurid na ni yeye mwenye kuhukumua litakalo azzujaju asema walhukmu waalhakimu hukmu au alhakamu alhakamu walhakimu bimanan wahidin hii inakuja kwa maana moja wa aslu hakama na msingi asili ya temko hili kitendo hiki fiili hii ya hakama fi lkalami katika maneno almanu ni kuzuia wasumia lhakimu hakiman na hakimu ameitwa kwa jina hili la hakimu limadha lianahu yamnau lkhasmaini min atahalumi atadha, kwa sababu anawazuia wachesi wawili na kudhulumiana wawili waliochecha hupelekwa kwa hakimu hakimu akawazuia wote wawili ikiwa wadhulumiana ama akamzuia mmoja asimdhulumu mwenzake wllahu huwa lhakimu na Subhanahu wa Ta'ala ni hakmuil na hukmu ni yake mwenyezimgu asema mwenyezimgu subhanahu wataala katika qurani tukufu wllahu yahkumu la muaqiba lihukmi na mwenyezimgu anahukumu hatolewi makosa katika hukmu yake wahuwa sariu lhisab na yeye mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu walotutafsiria tafsiria wasema ai laisa yataaqabu hukmuhu ahada binaksi wala takhyirin hakosolewi kwa hukumu yake wala hawezi kuikosoa hukumu yake yoyote kwa upungufu wala kwa mabadiliko abadan alilolipitisha amelipitisha naliko sawa kabisa whwa iwakatutafsiria ni mwepesi wa kuangamiza aliniqmu in kaiina kuwaanamiza na kuwachesa makafiri saiu thaai liluii ni mwepesi wa thaabu kumlipa kum ui ama kuwalipa waumini yi bah a adaa أنا حكومك وقضاياك حكم نيجي زكي قدار زكي لموينغو كما ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من, من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ulaika hum lmuflihun okay. ndiye anayehukumu kwa kadha yake hukmu za kikadari za kilimwengu bal huwa ladhi yahkumu bihukmihi ladili lahkama alqadariya lsharciya bali ni yeye anayehukumu kwa hukumu yake ya usawa na uadilifu hukmu za kikadari za kisheria aliyotuhukumia sisi mambo ya kisheria kutulazimisha sisi kuswali kufunga na mingineo hizi zajulikana ni ahkamu lqadariya shariya hupita ya mungu hapo kwenye haya ya sharia in lhukmu illa lillah haikuwa hukmu isipokuwa ni ya allah yaqusu lhaqa asimulia kwa haqi aelezaya haqi huwa khairu lfasilin na yeye ni mbora ya wenye kupambanua hii ni aya ya 57 katika suratu al anam sikiliza hapa jinsi tulivyofafanuliwa neno hili ei huwa khairu manbayana yeye ndiye bora wa kubainisha yeye ndiye bora manbayana kwa kubainisha wamayaza beina lmuhiqi walmubtili na kupambanua kati ya mstahiki na mtu ambaye mbatili bali yeye ndiye mwenye kupambanua hili la sawa na lisilokuwa la sawa na wewe kufanya sawa na mwingine akawa hako kwenye sawa wa adaluhum na ndiye mwadilifu wao zaidi lianhu la yaqa'u fi hukmihi wa qadhaih haipatikani katika hukmu yake aliyohukumu na qada yake aliipitisha ila ahadi dhuluma kwa yoyote hadhulumu mungu hata wewe atakulipa kwa usawa na uadhilifu wa uliyoyatenda katika amali yako il aa l yaau hakupatikani kwenye hukmu yake wala qada yake haifun dhulmun ila ahadin liwasilatin lahu kwa wasila wake hakuangalio wasila wa mtu kwake au liqarabatin amakokuruba wala nasaba wala munasaba, munasaba yoyote wala fi qadaihi jaurun wala katika qada yake hakuna mailun an lkasdi kupindukiwa na makusudio kukapachikana dhuluma lianahu kwa sababu ye mwenyezimngu la yakhudhu rushwa ashw au rishwa hatukui rushwa hatukui hongo liqarabatin wala munasaba hatukui hongo filahkami katika hukmu hukmu uliolazimika ni wewe kutenda ufanye sawa ulipwe hakuna hongo hukutenda basi ulipwe umechenda kwakuwa umemuhonga mungu la fayajuru fayamilu anil lasdi fahuwa adalu lhukam yeye mwenyezimngu ni mwadilifu zaidi wa mahakimu wa khairu lfasilina na ni mbora wa wapambanuzi ndipo ile siku ya malipo aliita yaumu lfasli fi qali llahi taala hadha yaumu lfasli jamanakum wlawlin kusudio lake nini hii ni siku ya upambanuzi tumewakusanya nyinyi na wa, na awa jamanakum walawali na wale wa kwanza waliopita lengo la kukusanya lengo la kulipwa ahkamu zile aliotulazimisha nazo ili anali mwenye kunali kwa mazuri aliyoyatenda akhasirike mwenye kukhasirika kwa maovu aliyoyatenda na kukataa amri za mungu kwa hukmu zake kana lakum kaidu fakidun sasa ikiwa muna kitimbi kitimbi kama hukutenda utake kuhonga si huko kitimbi kama hukutenda lakini ntu jamaa yako si huko hukutenda ufanye kitimbi kuna wasit wasait watakufikishia au watakwenda kukunenea la hada ym faliamanam wwaifai an kaidu fakaidun ndipo mwenyezimgu katika 4 surau yusuf akasema hivi inlhukmu illa lillah haikuwa hukmu isipokuwa ni ya mwenyezimngu ndio hukmu ya usawa amara ameamrisha anla tabuduu illa iyahu kwamba musimuabudu isipokuwa yeye ameamrisha dhalika dinu lqayim hiyo ndio dini ya nsingi ya sawa kuamrishwa kutenda na mungu walakinna akthara nnasi la yalamun ya lakini wengi wa watu hawajui sasa kwa kuwa wengi wa watu hawajui hawajui alohukumu kuwahukumia hizi hukmu tunazozitenda ni nani ama wanamjua ni nani lakini hawantekelezei haki yake na maadili yake wakawa ni watu wa kutojua kwenye ibada wakawa hufanya watakavo kwenye kuswali huswali watakavo kwenye kufunga hufunga watakavo kwenye kuhiji huhiji watakavo kwenye kutoazaka hutoazaka watakavo yote hayo ni ima kujua lakini upatikane na uwinadi ama kutokujua kuwe tu bila ya ufahamu sasa tukifahamu ahkamu tukifahamu na alhakimu na hukmu lazima tumfahamu na mwenye kuhukumiwa mwenye kuhukumiwa bila shaka itakuwa mimi na, mimi, mimi na wewe ndio tuliohukumiwa sisi tuingie katika, katika ibada hii lakini kabla ya kuntefuta mwenye kuhukumiwa ambaye ni almahkumu alaihi hebu kwanza tutefute chilichohukumiwa ambacho ni almahkumu fihi kwa hivyo almahkumu fihi kilichohukumiwa na alhakimu kwenye hukmu huwa fiilu mukallafi alladhi ni kitendo cha aliyekalifishwa na sharia ambaye taallaka bihi hukmu sharii imefungamana kwake hukumu ya aliyeweka sharia kichendo cha aliyekalifishwa aliyekalifishwa ni mimi na wewe kwa sababu almukalafu huwa lbalighu al laqilu al alobalighi mwenye akili ndipo hata taklifi hii ya saumu tulionao ni ya mwenye akili na aliyebalighi kijana ni uzoefu mwenye kishaa la yataalaku lahu amrun wala anahim. haifunga haifungamani kwake amri yoyote wala katazo lolote kwa kule kuwa hana akili mmwenda wazimu na muislam kafiri hafungamani na haya kwa hivyo almahkumu fihi kinachohukumiwa kwako ni ule ni kichendo cha aliyekalifishwa kwa hivyo angalia kwenye saumu yetu tahukumiwa mimi na wewe kwenye hiki kitendo kwenye kutenda kwake tumetenda sawa ama hatukutenda sawa kwa hivyo hiyo ni mahkumu fihi kilichohukumiwa ti tukienda katika kilichohukumiwa mahkumu fi ambao ni mukallaf angalia kitendo kilichohukumiwa mungu subhanahu wataala ameleta kwa nidaa kisha akatoa amri na amri imewalenga almukalafin ya ayuhaladhina amanu enyi mulioamini au biluqudi tekelezeni uqudi vifungo vile mnavofungamana navyo ikiwa katika biashara au mambo mengineyo sasa hapa nataka nijue na wewe ujue na tuko katika saumu ya mwezi mtukufu wa ramadhani lakini kwenye aya hii au huwa al mahuwa lijabu lmustafad min hadha al khitab uko wapi uwajibu ambao ndio ulioleta faida kwenye mazungumzo haya alijabu lmustafadu min hadha al khitab al -ijabu uwajibu ulioleta faida kwa mazungumzo haya taalaqa bifilin min afali lmukalafin imefungamana na kitendo katika vitendo vya aliyekalifishwa na sharia huwa littifau biluqud fajaalahu wajiban ni kule kutekeleza alinfau biluqud kutekeleza vifungo mnavofungamana navo hili la kutekeleza kifungo kati ya vyenye biashara na mingineyo fajaalahu wajiban mungu akalifanya hili ni jambo la wajibu hapo ni nidau rahmani li imani katika masala ya aluqudu kikaangaliwa kile kitendo ambacho ndicho kinachojulikana kama almahkumu fi b nahnu fi shahri ramadan lmubarak al alaslu fi ujubi sumi ramadan sasa tukitazama asili nsingi ya kufunga mwezi mtukufu wa ramadhani qaul llahi taala ya ayuha ldhina amanuu kutiba likum lsyam ambao ni 1 na tatu katika surat lbaara pia hii ni nidau rahmani liahli liman kama pale ya ayuha ladhina amanu aufuu biluqud na kwenye saumu wa mwezi mtukufu wa ramadhani ikiwa ndipo palipolenga hivi vikao pia imekuja nidau rahmani li iman Muito wa mungu kwa wenye imani ya ydina amanu enyi mulioamini kutiba alaikum siyamu mumefaradhishiwa nyinyi saumu sasa pa kutiba alaikum haikuja kwa mfumo wa amri ukiangalia udhahiri wa aya mbali na ya ayuhldhina amanu aufuu biluud pengine waweza kusema mbona pale pana amri ya kuamrishwa mukallaf kwenye kile kilichohukumiwa mukalafu kwenye almahkumu fi ya ayuhaladhina amanu aufu bilukud hapa mbona hakuna amri kwa aliyekalifishwa kwa kile alichokalifishwa na nkama imekuja kwa kututolea sisi taarifa ya hii saumu ya kuwa mumefaradhishiwa kama walivyofaradhishiwa utaona kwenye udhahiri hakuna amri japokuwa kwenye kaida za kiusomi za watu wetu wa fikhi ya kwamba si lazima amri ijisigha wala si lazima annahyu ijisigha huja wakati mwingine kukawa na amri ya jambo na huoni kitendo cha kuamrishwa na huja mara nyingine kukapatikana kuka katazo la jambo na, na huoni sigha ya kukataza katika wasfu tu ya mambo ya kheri ukaona nastahiki kufanya kulingamana na haya maneno ama ukaja wasfu tu ya uovu na shari ukasema nastahiki hapa kuata bila ya sigha sasa kule iko au bil biluqudi na hapa mesi kutiba alaikum siamu thumma tukisema tumefaradhishiwa aliyetufaradhishianenan ni mungu thumma taayana saumu shahri ramadhan ikaainika saumu ya mwezi ntukufu wa ramadhani kwa neno la mwenyezi mgu hebu tazamana hapo sasa famanshahida minkumu shahra falyasum yule ambaye ataweko pale pahala palipotokea mwezi mwezi uliyoandama miongoni mwenu basi fadi ya sumu afunge sasa hapa ukiitazama aya uko pahala mwezi umetokea na taarifa umeipata ya uhakikisho wa kutokea kwa mwezi wambiwa wewe nkufunga tayari sasa nkufunga na ni dani ileile kutiba ale, ushafaradhika, kushafaradhika kwako kufunga kushalazimika kwako kufunga pahala upo na tokeo la muandamo ukapatikana isitoshe hadithun bunya al lislamu ala khams ukiisoma hii hadithi utakuta wadhakara ametaja ametajana la kufunga kwa hivyo ni amri kwetu sisi kufunga kutoka kwa ilahi kutoka kwa alhakimu kutoka kwa ashariu lakini pia zidi kufafanukiwa kwenye kikao chetu hiki kwenye haraka zetu ulembedui dui aliykuja kwa mtume muhammad alaihi wasallam arabiyun jaa ila rasulillahi llahi alaihi l alikuja kwa mtume ssaam thairras alipokuja kwa mtume madha qala faqala akasema ya rasul llahi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu akhbirni madha faradha allahu alaya min as-salat intabih nipe habari mimi nielezee mimi madha faradha allahu alaya min Mwenyezi Mungu amenifaradhia mimi nini katika swala intabih faqala akasema as alsalawat lhamsa swala tano kwa hivyo namaana Mungu amekulazimisha amekufaradhishia swala kwa hivyo itakuwa ni faradhi illa antatawaa shay'an isipokuwa ukijitolea kwa ziada ya kitu kwa sababu atatawuu min aziada thumma qala kisha hmbidu akasema kumwambia mtume Akhbirni mima farada alayya alaiya min siyam hai nipe khabari mimi alichonifaradhia mimi mungu kutokamana na saumu mungu amenifaradhishia nini kutokamana na saumu qala mtume akasema kumwambia shahara ramadhana amekufaradhishia wewe mwezi mtukufu wa ramadhani kufunga siku za mwezi mtukufu wa ramadhani kwa hivyo limewajibika hilo limefaradhika hilo limeusiwa hilo limehukumiwa li, li, lime hivyo kwa hivyo ni amri kwetu sisi ni wasia kwetu sisi ni hukumu kwetu sisi shahra ramadan umefaradhishiwa mwezi mtukufu wa ramadhan ila tatawaa sheian isipokuwa ujitolee kwa ziada ya kitu kama sunna katika saumu na sunna katika swala ndugu zangu katika imani ikiwa haya yafungamana na almahkumu fihi kutoka kwa hakimu kupitia kwa hukmu lazima pia mimi nijue kwenye hili la mwezi mtukufu wa ramadhani almahkumu alaihi mwenye kuhukumiwa nani mwenye kuhukumiwa ni mimi nawewe chenye kuhukumiwa kitendo chake kicendo chako almahkumu alihi huwa alfardu ladhi rtabata bihi khitabu llahi aza wajala ni mtu ni mmoja ambaye imefungamana kwake mazungumzo ya allah mwenye nguvu aliyetukuka kwa kitendo chake manake kitendo chake ndiyo almahkumu fihi kilichohukumiwa yeye mwenye kutenda kitendo ndio mwenye kuitwa almahkumu alaihi mwenye kuhukumiwa na lile tendo wayusamihi was, wa, wa ulamau lusul na huyu almahkumu alaihi mwenye kuhukumiwa kwa hili tendo ambalo nla saumu wanavyoni wa usulu lfiqhi wanamwita almukalafu ndio katika masharti ya kufunga nlazima uwe mukalafu ulokalifishwa huwa lbliu lailu ametoka kijana ametoka mwendawazimu wana ahkamu zao zilizozungumzwa kifikihi huyu mwendawazimu wapi lake alilolimiliki lafa kupitishwa kisheria lakini lisilokuwa na saumu nkana mfano mwendawazimu akiwa na mali ntajiri lakini ana kishaa sasa hapa hataangaliwa yeye na kishaa chake kutaangaliwa masharuti husika yaliyokamilika ya, ya kufaa mali kutolewa zaka yakifika yatatolewa zaka kunaangaliwa sharia iliyosimama haangaliwi yeye alivo lakini angalia katika upande wa saumu sema almahkumu huwa huw lfardhi al irtabata bihi khitabu llahi aza wajala bifilihi ndiyo inaoitwa na ulamau lusul bilmukalaf waislamu watukufu wafungaji wema wa mwezi mtukufu wa, wa ramadhani mwenyezimungu watutakabalie kuna kitu chengine pia muhimu lazima njue mimi na wewe ujue kupitia hizi hukmu zilizotoka kwa hakimu na chenye kuhukumiwa na mwenye kuhukumiwa hukmu sisi tunazipata kupitia kwa barabara gani hunaka uruu marifati hukm llah pana na barabara za kujua hukmu za mungu hukmu za mungu tutazijua kwa barabara gani hukmu za mungu kwa mas tutazijua kwa maswadirutasrihi larba ile misingi minne ya sharia misingi minne ya sharia sharia sisi tunaitoa wa wapi alkitabu kwenye quran ndio iliosema kutib misingi ya sharia tuaipokea kupitia kwa assunna ndipo akahukumiwa mwarabu ule, ule mbedui alipotaka kujua alichofaradhishwa katika swala alipotaka kujua alichofaradhishwa katika saumu sunna ilipitisha ilipiti hapo tunatukua misingi ya sharia kwa ijmai ya ulama na ijma ni masdari iliyothubutu lazima sisi tushikamane nao kwa sababu tutajua ahkami za sharia wa man yushakiki rasul min badi ma tabayana lahu lhuda mwenye kumpinga mtume baada ya kubainikiwa na uongofu wa ghaira sabili lmuminin na akafuata barabara isiyokuwa wayatabii gheira sabililmuminin waumini wameafikiana kwenye jambo ukawa na barabara yako wanafiqihi wa, wa na ulama wamesema kwamba kuwa hapa kusudio lake ni ijma ambao yazingatiwa masdara min masadiri tashri nuwalihi tawalla tutamwelekeza alipoelekea ameelekea mfumo mwingine sio asharia wa itifaki ya jumuiya ya ulama wanuslihi jahannam kisha tutanchia katika moto wa jahannam wasaat masira kwa hivyo misingi ya sharia tunatukua kwa ijma pia katika kias juu ya tofauti yake lakini kwingi na rajih min aqwali lfuqaha ni kiasi pia kuzingatiwa ni masdaru tashrii tafauti ilipicha ili kwenye waktalafu bishani hujiyati adadin min almasadir jambo la kuwahuja idadi ya misingi mingine ambayo haikuja mubashara moja kwa moja walati marjauha na ambayo maregeleo yake kama vile katika vitabu vya kiusuli alistisanu almasalihu lmursala al alistishabu alurfu

kuna na mubaligh hukmi llah mwenye kufikisha hukmu ya mungu wa ahkamuhu taala na hukmu zake mungu aliyetukuka inma tasilu ilaina si jambo lingine hufika kwetu bilwahi ila rusulihi kwa wahi wa mitume wake wa ambiaihi na manabii wake fayajibu alaina inatuwajibika kwetu twaatuhum kuwatui wao bima anahum kwa vile kuwa wao wasaitu eh, wasa amrihi ndivyo wakati wa amri ya mungu wamubalighu risalatihi na ndio wenye kufikisha ujumbe wake nahnu fi ibadati saum sisi tuko katika ibada ya saum tunatakiwa tufanyeje alaina annuraya ahkaman tataalaku bisaumina ni juu yetu tuchunge hukmu na kuhifadhi zinazofungamana na saumu yetu min katika zenye kufunguza Tena al muftiratu al lhissia zile zenye kufunguza za hisia al aklu kula wshurbu kunywa anikahu An kuundama kumwingilia mwanamke alaiu kuchapika khuruju dami min, jarhi, min jurhin kutoka damu kupitia kwenye jaraha au vilevile utoke na damu za pua kumika hijama eh, kutolewa damu kwa sindano kudungwa sindano zote ni lazima chuzichunge pia chuchunge almuftiratu lmaanawiya al kisha tujue siamu ahli ladhari kama saumu ya mwenye kusafiri funga vipi saumu ya mgonjwa saumu ya mzee saumu ya mwanamke mwenye mimba saumu ya mwenye kunyonyesha mwenye ada zake hedhi na nifasi na famin aqwalina kikao chetu na kifunga katika maneno famin salafina salih katika maneno wema wetu waliotutangulia tulishike neno moja tula ibn masud uhdu aliman au mutaallima nenda wewe ukiwa msomi ama mwanafunzi mwenye kusoma eh wala takun aa usiwe waelekea hapo a waelekeapo fima baina fiabinadhalika kati ya hapo kuwa msomi hukubarikiwa kuwa mwanafunzi pia zidisha hukuwahi kusoma hukuwahi kuwa mwanachuoni kuwa mustami sikiliza fuata hizi program zetu na wengineo kwa kusikiliza tu tahifadhi mengi eh? au penda hutokosa kitu kwa mungu usiwe watano kati ya manne hayo utaangamia utakuwa huna unalojua atujalie mwenyezimgu min almaqbulin na asitujalie mwenyezimgu min almardudin inh waliy dhlik wاlقadr عlيhsa k h b